come now. Si huyu Mungu ni mwema. Hey. Yani 2021 ndio hii tunakamilisha. Mkono wa Bwana. Tunamaliza kabisa. Hallelujah. Mkono wa Bwana umekuwa juu yetu. Amen. Oh, corona ndio hiyo. Kazi ndizo hizo. Aha. Mahoma na manini. Watu kuchoma mashule na watoto kuchoma mashule. Soko kuungua. Maajali. Ajali. Watu kufungiwa maduka, mahoteli. Lakini mkono wa Bwana. Hapa tumefika. Amen. Mungu ni Ebeneza. Amen. Mungu ndiye nguvu yetu. Amen. Mungu ndiye ushindi wetu jamani. Amen. Tuseme nini jamani? Mchungaji, hebu sema neno, mwaka unakamilika, leo ndio siku ya mwisho ya mwaka huu. Yeah. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Yes. Na kama hujaona muujiza wote mwaka huu, wewe mwenyewe ndio muujiza. Yes. Kwa sababu uko hai leo. Yes. Jamani. Chochote ambacho ulikuwa unafanya, hebu stop tu dakika mbili. Yeah. Ambia Bwana Yesu asante. Asante. Amen. Imela papa. Imela papa. Amen. Mungu akutende mema. Amen. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi mwaka mzima kwa Biblia waziwazi. Amen. Tunataka kuamini ya kwamba hata huduma yetu ya redio Naam. Mwaka wa 2022 Naam. Hatujui Mungu atatupeleka viwango vipi. We, ila 2022 ni mwaka wa kumanifest. Yes, yes, yes. We shall be manifesting. Manifestation, yes. I'm telling you. Yes. Kwa yes. hivyo tunataka tukutaarifu mapema. Naam. Wewe kangangari mapema. Amen. Huduma yetu ya redio, tunajua kwamba Mungu anaenda kufanya kitu kipya. Amen. Kwa hivyo isikupite. Amen. Huduma yetu pia kwenye mtandao, kama vile ambavyo umekuwa ukitupata Biblia waziwazi katika YouTube, kwenye Facebook, tunajua Mungu anatupeleka kwa level kubwa. Amen. Kwa hivyo isikupite. Amen. Patia wengine habari, tunakutakia mwaka wa baraka 2022 ambayo manifestation ya Mungu itakushangaza. Amen. Oh, Mungu akutende mema. Amen. Hebu tuwaimbie wimbo mmoja ala. Wimbo wa Christmas pamoja ambao unafungua mwaka. Mwaka mpya tunaimba wimbo gani? Mwaka mpya ni wimbo Happy New Year. Ile vipi? Happy New Year. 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 Naweza kuambia kwamba mwaka huu yes. mpya ndio mwaka wa Bwana. Amen. Mwaka huu mtabarikiwa. Kabisa. Mwaka huu mwaka wa Bwana. Mwaka huu mtabarikiwa. Amen. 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 Tukutane Galilaya. Hallelujah. Happy New Year. Amen. Amen.